Ndugu zetu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya KingoFarm, leo tumewaletea tena makala nyingine inayohusiana na namna ya kutibu yale mafua ambayo pia huwa hayasikii dawa, au kwa wale ambao wametibia mafua kwa dawa za dukani au dawa za asili, lakini bado hawapati matokeo ya kuridhisha au hawapati kabisa matokeo. Sisi KingoFarm huwa tunafanya majaribio kwenye tiba mbalimbali mpaka tunapohakikisha kuku wetu wamepona ugonjwa fulani. Ili tu tunahakikisha tusinunue kabisa dawa za dukani hapa shambani kwetu. Sisi tunatumia tiba za asili tu, hatununui kabisa dawa za dukani. Hata kama kuku wetu watakuwa na mafua, watakuwa na coccidiosis na kadhalika, huwa tunahakikisha tunatoa kabisa ile gharama ya kununua dawa za dukani. Tunatengeneza dawa za asili kwa kutumia mimea mbalimbali. Sasa hii leo nimekuletea tiba ya mafua ambayo tunatumia kitunguu maji kikavu. Kile kitunguu maji hatukitii kwenye maji, ila kwenye maji tunakuwa tuna mchanganyo mwingine ambao unatibu mafua, lakini vile vile tunawapa wale kuku wale kile kitunguu maji kikavu. Sasa nisikilize mpaka mwisho utafanyaje ili uweze kuhakikisha kuku wako wanapona kabisa mafua. Yani kuku wanapona mafua ndani ya siku 2 tu. Ukifanya hivyo kama leo na kesho, kufikia kesho kutwa unakuta kuku wako kama walikuwa wanakoroma, wanapiga chafya, wamevimba macho, basi utakuta wamepona kabisa. Kama utafuatisha huu mchanganyo ambao nitakwambia, nisikilize vizuri kabisa, na kama una kuku wako wana mafua, nenda kaufanya. Alafu baada ya kuufanya utaona utapata mrejesho gani. Sasa kuna watu huwa wanasema kuwa labda vifaranga wa kampuni fulani ndo wanapata sana mafua, wa kampuni fulani hawapati mafua. Sasa ukijiunga na kundi letu, tutakuelekeza makampuni ambayo yanatoa vifaranga wazuri. Pia tutakuelekeza chakula kizuri cha kutumia kwa vifaranga wako au kwa kuku wako wa aina yoyote ile, ili uweze kupata matokeo mazuri. Sisi hapa shambani kwetu huwa tunafanya majaribio mara kadhaa. Tunachukua vifaranga kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti ya aina tofauti tofauti, tunawafuga, halafu tunarekodi ule mrejesho ambao tunakuwa tunaupata kila baada ya kuwatoa wale kuku. Kwa mfano kama ni broiler, ukifikia ule muda wa kutoa tunakuwa tayari tumeshaandaa. Tulikuwa tunaandika kila kilichokuwa kinatokea kwa wale broiler, kama walipata mafua, walitibika na tuliwatibuje, je hawa wa kampuni hili walipata changamoto gani na tuliwahudumiaje, na kwa kampuni hii labda wana sifa gani. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unakutana na changamoto kila ukifuga au unataka kuelewa zaidi, jiunge na kundi letu la mafunzo ya ufugaji. Ada yake ni 8,000 tu kwa muda wa miezi 2. Utapata darasa, utapata ushauri, utaweza kuuliza maswali na utajibiwa. Lakini vile vile ukijiunga na hili kundi, naamini hautokaa ujutie, kwa sababu utaepuka zile hasara ambazo labda umekuwa ukizipata, kwa sababu watu wengi hawajui vifaranga. Wamekuwa tu unakuta mtu anaweza akakwambia kitu ambacho hata yeye mwenyewe hana uhakika nacho. Sisi KingoFarm huwa tunayafanya hayo kwa vitendo. Tunaagiza vifaranga wa makampuni tofauti tofauti, tunawaweka kwenye mabanda tofauti, tunakuwa tunarekodi kila kinachotokea. Hayo yote utayapata ukiwa kwenye hili kundi letu la mafunzo ya ufugaji. Hata ushauri tutakupa kutokana na yale matokeo ambayo sisi tumeyapata. Vile vile sisi KingoFarm tuna vitabu 5 ambao vinaelezea miongozo yote ya ufugaji wa kuku wa aina zote. Tuna kuku wa mayai wana kitabu chao, tuna broiler wana muongozo wao, tuna kitabu cha tiba za asili, tuna kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, pia tuna kitabu cha safari ya ufugaji. Kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp. Vitabu hivi vimeandikwa na vimelenga kukupunguzia gharama ya wewe mfugaji kwenye ufugaji wako. Kama ulikuwa ukifuga broiler unaishia tu kupata hasara, basi hiki kitabu kimekuelekeza namna ya kutumia tiba za asili, booster za asili, vitamin za asili, kinga za asili, hata chanjo za asili. Kwa hiyo utapunguza kabisa gharama. Vile vile tuna formula ya chakula ambayo inapunguza gharama kwa kuku wa aina zote. Imepunguza gharama. Ukitumia hiyo formula ukatumia na hizo booster za asili vizuri kabisa, kuku wako watakuwa ni wenye afya bora, lakini vile vile utaweza kuwaingiza sokoni na watapendwa na kila mtu, kwa sababu hata kama ni broiler ukitumia tiba za asili huwa wanatoka kwenye ile hali ya ubroiler. Wanakuwa hawana ule ute ndani au ule ulaini ndani kwenye nyama yao, wanakuwa hawana. Wanakuwa ni kuku wa kawaida kabisa ambao wanatamaniwa na kila mtu ambaye atakuwa anakula wale kuku. Kwa hiyo utafanya soko lako la kuku likae vizuri na watu wawapende zaidi kuku wako. Kupitia miongozo ya hivi vitabu utaweza kufanya vizuri kabisa biashara ya ufugaji, na vile vile utaweza kuongeza maarifa mengi zaidi kwa kuku wa aina zote. Ukilipia unatumiwa papo hapo, unaanza kufanya huduma zako kwa hao kuku wako. Hivi vitabu kumbuka ni soft copy, unatumiwa kwenye WhatsApp au kwenye email yako pindi utakapolipia. Kama unahitaji hizi huduma, kujiunga na kundi la mafunzo shilingi 8,000, vitabu vipo 5, kila kitabu ni shilingi 10,000. Inategemea na wewe unafuga kuku gani au una changamoto gani. Chukua
namba kwenye video, utupigie, utueleze shida yako, tutakuhudumia. Sasa tukirudi kwenye mchanganyo wetu, mchanganyo ambao unatibu vizuri kabisa mafua. Hapa utaandaa vitunguu maji vyako, kwa sababu vitunguu maji vina sifa ya kuponya mafua kwa haraka zaidi. Japokuwa ukivizidisha huwa vinakuwa na side effect. Sasa leo hii nitakupa hivi huu mchanganyo ambao utaenda kuwafanya kuku wako wapone vizuri kabisa. Hapa huwa tunatumia kwanza vitunguu maji vyenyewe kama vyenyewe. Kwa mfano, unaweza ukaandaa vitunguu maji vyako labda viwili, ukavikata katika vipande vidogo vidogo ambavyo kuku anaweza akavidonoa, akavitafuna mdomoni mwake au akavimeza mdomoni mwake. Unaandaa vitunguu maji vyako, unakata katika vile vipande vidogo vidogo, halafu unaweka kwenye ile dude la kulia chakula, zile feeders za chakula, au kama una kisinia fulani cha chakula, unawawekea kuku wako wanadonoa vile vipande vya kile kitunguu maji. Ila ukija kwenye upande wa maji yao ya kunywa, kwenye upande wa maji yao ya kunywa, andaa aloe vera yako majani mawili, andaa aloe vera majani mawili. Alafu vile vile andaa limau 2, andaa na pilipili 3. Utakuwa na aloe vera 2, pilipili 3, pilipili zinaweza kuwa pilipili kichaa, pilipili za mwendo kasi, pilipili mbuzi, zote hizo zinafaa. Vile vile utakuwa na hizo limau 2. Huu mchanganyo wote ublendi, halafu uweke kwenye maji lita 10. Mchanganyo huo wa aloe vera, limau pamoja na hizo pilipili ublendi au utwange kwenye kinu vizuri kabisa, kisha weka kwenye maji lita 10. Ila kwenye kisinia utawawekea hivyo vitunguu maji ambapo watakuwa wanadonoa zile punje. Sio siku nzima watashinda wanadonoa, hapana. Utawawekea watadonoa asubuhi na jioni, ila maji yao ya kunywa yatabaki hivyo hivyo siku nzima, kwa sababu kitunguu maji pia hakitakiwi kizidi kwenye mwili wao. Utakachokifanya wewe, asubuhi ile utaweka kile kitunguu maji, watakidonoa vizuri kabisa, ila kwenye maji ambayo watakuwa wanaenda kunywa atakuwa ni maji yenye huo mchanganyo. Na jioni utaweka kile kitunguu maji, watadonoa, alafu kwenye maji watakunywa maji yale maji hayatabadilika siku nzima. Utafanya hivyo kwa siku ya leo labda na siku ya kesho, ni siku 2 tu. Alafu siku ya 3 utaenda kunotice umepata matokeo gani. Bila shaka utapata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Utaona kuku wako wote wamepona mafua. Lakini sio mafua tu, hata kama kuku wako walikuwa na miharo mbalimbali ile ya typhoid pamoja na kipindupindu, huwa wanapona kabisa ndani ya hizo siku 2 kwa kutumia mchanganyo huo. Ni mchanganyo mzuri sana sana sana. Tumejaribu kuufanyia majaribio, kwa sababu sisi huwa tunafanya majaribio mbalimbali tunapokuwa tunatibu magonjwa. Unaweza ukatumia mchanganyo fulani ukatibu mafua, ukaona baadhi ya kuku wamepona lakini wengine bado. Kwa hiyo unachokifanya, unaenda kusoma mchanganyo mwingine, halafu unaenda kwenye practice sasa, unautengeneza, unawapa kuku wako ule mchanganyo ambao wewe umeusoma vizuri, umejua una vitu gani ambao vina sifa gani, ukawapa kuku wako. Tunaangalia tena matokeo. Unakuta labda pia wamepona, wamebaki 2 au 3 ambao bado. Tunaenda tena kwenye mchanganyo mwingine, tunaufanyia testing mpaka baadaye tunakuja kupata solution. Unakuta kuku wetu wote wamepona mafua kwa mtindo huo. Tununui dawa yoyote ya dukani, tunatengeneza hiyo michanganyo tunawapa. Kwa wewe ambaye unapenda kutumia tiba za asili, tunakushauri pia ununue kitabu chetu cha tiba za asili za kuku. Ni shilingi 10,000 tu. Kina tiba nyingi sana za asili za kuku ambazo utazipata kwa gharama nafuu, au utapata bila kutumia gharama yoyote ile. Asanteni sana, tunawakaribisha mjiunge na kundi letu, pia mpate vitabu vyetu vya ufugaji wa kuku au vya miongozo na elimu ya ufugaji wa kuku. Chukua namba zetu kwenye video kama unahitaji huduma hizi, utupigie. Asanteni sana, tunawakaribisha. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Asanteni sana.